Oh, unaitwa nani? Anaitwa Lilian. My sweetheart. Unampelekea nani? Nampelekea mpoa wangu. Anaitwa? Anaitwa Johannes. Johannes? Mm. Alikufanyia nini? Lakini si hindi anafaa kuletea? Pia yeye ataniletea. So, hapa inasema love is swift, sincere, joyful, generous, strong. So, wewe umempelekea hii imetengezwa, hii ni ya plastic. Lakini wanataka ile ambayo ni ya real, ama? Kwa nini? Juu hiyo kuna vile inamene. Kwa hivyo alikufanyia nini ambacho unaweza sema kwamba lazima leo umpelekea maua? Ya nanipenda tu, upendo tu. Hey, anatoka county gani? Machakos. Hey, mm. Hata mimi natoka Machakos. Machakos wapi? Masaku. Hey. Pia mimi natoka huko. So ukimpelekea unasema mapenzi yatanata kweli? Mapenzi tu, tanata. Unajua na wapi ukiwa na katika maisha yenu ya baadaye? Unajiona mkiwa wapi katika maisha yenu ya baadaye? Tunajiona aje? Unajiona mkiwa wapi haswa katika mapenzi yenu? Miaka ijayo labda mtakuwa na watoto, familia kubwa, muwe na mali na rasilimali. Hivyo tukue na familia kubwa, familia iko na upendo. Hivyo. Haya, angalia kamera alafu salimia watu wakwenu. Waambia hapa ni mapenzi tu, nitakushikia mic. Haya, mwangeleshe kikamba basi. Kikamba aje. Sema kikamba. Haya, basi ongea Kiswahili kwa raha zako. Naweza ongea kikamba pia. Yes, yes. Angalia kamera hii, boro hujatukana mtu sio, eh? Mapenzi, waambia hapa ni mapenzi tu. No wendo tu tumete ni nenga mpenzi wako kwa ila. Nundu numbendete mono. Ni kuendete mundo, yani unampenda zaidi. Nampenda kabisa. Nampenda kabisa, ndo maana nimempea maua. My hopes is that tutakuwa na happy family, family kubwa, iko na blessings, happy family, kitu kama hiyo. Sio? Yeah. Aya, basi mimi nakubariki wewe, pelekea mpoa wako na mwambie umekutana pia na mpoa wako mwenye amekupatia umpelekee. Kwani niko na mpoa wangapi? Very interesting, eh? Sawa. More Radio 88.2 FM. We are in charge.